ni mzazi na una kazi, uko na stress na watoto kwa nyumba, ni ukweli urongo? Kwa hivyo serikali hii haifanyi kazi venye watu walikuwa wanatarajia. Ndio maana nakubaliana na chairman Bwana Mido, Wakenya wengi ni wajinga. Ni watu Wakenya wengi ni wajinga. Ni watu ambao wanapenda kudanganywa. Na mimi kama ningekuwa mwanasiasa ningeendelea na kuwadanganya ndio mnipigie kura, manake akili hatu tunapenda urongo. You are watching Van TV Media, your favorite channel. Haya. Kwanza kabisa naitwa mtumishi. Natoa rambirambi zangu kwa Mombasa Cement. Na pia nasema asante kwa kazi yenye alifanya. Wale familia ambao wamebaki, ningependa kuwarai waendelee na hiyo kazi. Na pia tuiangalie kulingana na venye chairman amesema, watu wengi wamesaidiwa na Mombasa Cement sababu ya failure of the government. Hakuna venye mtu anaweza toka nyumbani kwao, iwe ni Kilifi ama atoke Kisumu Western, kuja kukula Kibarani. Hakuna mtu alitoka kwao ije akule chakula yenye inakuwa provided na Mombasa Cement. Failure ya serikali kupeana ajira kwa wananchi ndio inasukuma watu kwenda mali pale. Kwa hivyo serikali inastahili jitahidi kuhakikisha kwamba watu wamepata ajira, mtu alipe nyumba yake na mtu apate ajira, apate kulipa school fee na kulipa nyumba. Nimesikia mbunge mmoja amenena akisema kwamba serikali ya Daktari Ruto ni wa kufanya ama kutenda. Mimi nitasema kwa machache kwamba ni ya kutenga. Ni serikali ya kutenga sababu aliahidi kwamba bandari ya Mombasa itarudi na vijana watapata kazi. Kwa hakika saizi ndio kampuni zinafungwa Mombasa. Ndio madereva wanakosa kazi. Wale wa mahamali ama masogi wa kubeba magunia wanakosa ajira. Ndio ukitembea chini ya flyover pale usiku utapata watu wamelala pale usiku. Ukweli urongo? Ukweli urongo? Enda flyover ya kuenda airport, utapata watu wamelala pale chini. Wale watu wanalala pale nje kwa kupenda kwao ama wamekosa ajira, kukosa ajira na pesa ya kulipa nyumba. Wanalala kwa kupenda. Mwanaume na akili zake angependa lale kwa nyumba. Ukiona kwamba haezi lala na mrembo, amekosa pesa ya kulipa nyumba. Secondly, maneno ya shule. Tuongee kama wazazi. JSS awamu ya iliyopita, Kibaki alitupatia elimu ya bure from class 1 to 8. CBC imeleta kwamba kuna grade 7 and 8. Hizo ni kama secondary. Kama uko na mtoto saizi, bila pesa huyo mtoto haezi akasoma. Huna ajira, huna pesa, mtoto amefika class 7 hata itabidi a drop out. Kwa hivyo serikali ya Ruto ajitahidi kuhakikisha kwamba watoto wanasoma. Hata wale wazazi ambao hawana ajira, saizi shule imefunguliwa wiki moja imepita. Kama wewe ni mzazi na una kazi, uko na stress na watoto kwa nyumba, ni ukweli urongo? Kwa hivyo serikali hii haifanyi kazi venye watu walikuwa wanatarajia. Ndio maana nakubaliana na chairman Bwana Mido, Wakenya wengi ni wajinga. Ni watu Wakenya wengi ni wajinga. Ni watu ambao wanapenda kudanganywa. Na mimi kama ningekuwa mwanasiasa ningeendelea na kuwadanganya ndio mnipigie kura, manake akili hatu tunapenda urongo. Juzi wakati Ruto alipoenda Nyanza safari yake ya kwanza, alienda sehemu panaitwa Suba. Kuna barabara pale wa Suba wajaiona lami. Alizindua barabara pale, ikawekwa lami mita 100, 100 meters. Hiyo lami ikasimama. Watu waambiane ukweli. 100 meters of lami, of tarmac.
ikasimama. Saizi amerudi pale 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 kwa hidi zingine. Kwa hivyo kama zile ambazo aliahidi yeye akiwa raisi hakutekeleza, amerudi kwa hidi zingine. Watu nao wanampigia makofi. Ukitaka kujua kwamba watu ni wajinga. Nyinyi ndio mliahidiwa huko kwenu, mkapiga makofi. Tunaangalia mpaka huko. Unapiga makofi. Haijatekelezwa. Unarudi kuahidiwa tena. Unapiga makofi. Wengine wanasema tuko kwa serikali. Tueni kwa serikali. Namalizia. Namalizia na Kalonzo kwanza. Watu ni wengi bwana. Kalonzo anastahili kupata kura awe rais. Lakini hakuna mtu atampatia kura akiwa kwamba ameketi kwa nyumba na kujipiga kifua kwamba mimi ndio Azimio leader, Azimio leader. Azimio leader nani amepingana naye? Kama yeye ni Azimio leader anatangazia nani? Achukue gari aweke barabarani, atembee mahali kuna wananchi, atafute kura, atapata kura. Lakini hatapata kura kwa kujitangaza yeye ni Azimio. Azimio mwanzo imekufa. Sasa hii hakuna Azimio. Azimio imeenda na baba. Azimio ni ODM na ODM sahihi haieleweki kwa vipi mwanzo ODM are conmen. Sababu mguu mmoja iko kwa serikali, mguu mwingine iko kwa opposition. Wanasema wani wamepewa cabinet secretary, Western wamepewa, Nyaza wamepewa. Hao ni watu wa ODM. Mbona wamekwamilia viti za opposition kwa parliament? Conmanship. Lazima waache conmanship. Unapinga baba. Waache conmanship. Nimejiita mtumishi, mtumishi za fair person. Waache conmanship. Na pia wakimruka Kalonzo watakuwa conmen. Mtu haezi simama nawe miaka 15. Alafu unamcon. Umcon kama umefuata njia ambayo inaeleweka. Nimeacha hiyo. Twende kwa AU nimalize. AU, nataka tusidanganyane. Ni 2/3 ambapo ni kura 34. Kwa hizi kura 34, ukiangalia anglophone, wale wanaongea Kiingereza, ni inchi 24. Hizo nina uhakika baba atapata. Alafu zibaki inchi 9. Kwa hiyo inchi 9, baba kuna bahati manake kuna inchi karibu 4 hazitapiga kura sababu kuna ile kuu yenye imefanyika katika zile inchi. Ukiangalia sheria, kuu ambao iko na inchi ambao iko na kuu hawapigi kura, manake huyo rais atambuliki AU. Moja wapo Sudan watu wapiga kura. Hizo inchi zote hazitapiga kura. Alafu sasa pia muelewe, bado zile inchi ambazo zimebaki 2/3 zitakuwa applicable. Hizo 2/3 Raila ataongoza. Lakini ujue kwamba atabaki na yule wa Djibouti. Wataenda kura. Amshinde. Akimshinda na kose kupata 2/3. Sasa atabaki peke yake tena kwa debe, apigiwe mtu mmoja ili apate 2/3 of the African nations. Akifail kupata hiyo, kura imekuwa aborted. But ukiangalia Ruto kwa upande moja manake, namalizia na kusema anataka kuwa rais 2024. Unajua tayari kura za Mount Kenya zimemwacha, na zikimwacha ndio ngoma nzuri sababu watu wote watampigia Ruto hivyo hivyo. Si wa Mount Kenya ndio wametutuma huko? Si wao ndio walitutuma? Si wao ndio walituma nchi huko? Wale wote watapigia nani? Ruto. Sasa Ruto na sija contradict. Namaliza na kusema hivi. Ruto atacampaign the whole of Africa to make sure kwamba Raila ameingia AU. Raila akishaingia AU, ODM as a party wataungana na UDA. Manake Kalonzo amelala. Sawa sawa. Hai, wacha ongea tu hours.